Asante sana, ngoja niongee ni kukaribishe kwa sheni hii, kwa mtanda huu wetu. Jina langu naitwa Tigo Mnya Rwanda, ngoja ni kukaribishe tena. Tumeenda kuambia habari kamili kwa msanii mkubwa wa Tanzania, Diamond Platinumz. Cha kwanza taka kukujulisha kwamba ni kitu. Diamond Platinumz ni msanii mkubwa wa Tanzania na inchi tofauti tofauti kutoka pa kaskazini. Diamond Platinumz alitunga nyimbo nyingi sana kwanza za mani mpaka leo. Tumeenda kukuambia na nyimbo tano za Diamond alizotunga kisha zikapendwa na watu wengi kuliko zingine. Akumbuka kufanya subscribe na share kwa kutusaidia kukuza channel hii unapoona ni ndogo sana. Lakini tukuna vitendo wakati utaka kuwana na kwetu milele na mirere, atumika hivyo tu. Msanii mkubwa wa Tanzania Diamond Platinumz, kama picha hizi mnazotazama, ni mkubwa sana. Mnapomuona sura alibadilika, ni mzuri sana. Ngoja tuanze tuambie, Diamond Platinumz ana video tofauti tofauti katika mtandao wake. Ana video 948. Hakuna nyimbo na vile mazungumzo alivyofanya na watangazaji tofauti Tanzania. Ngoja nyimbo ya tanu, wimbo wa tanu wa Diamond ulisambazwa ukajulikana na watu wengi, unaitwa Jeje. Ujeje ulitazamiwa na watu milioni 92 kisha miaka mitano aliyopita. Nambari ya tanu ni nyimbo, samahani, ni wimbo ambao unapoitwa Onana. Yule aliyetumia pamoja na Mr. Forever uliona milioni 95 kwa miaka minani iliyopita. Ni miaka nani, samahani. Wimbo wa tatu ni wimbo ambao ulisambazwa na inchi tofauti tofauti. Wimbo huu ulipendwa na watu wengi kisha ukasambazwa. Unaitwa Inama. Inama ni kama msanii Diamond alitumia na Fali Ipupa kutoka DRC, Democratic Republic of Congo. Wimbo huyu ulimletea milioni laki moja 32 miaka mine iliyopita. Nambari ya pili, mpige makofi, ni nyimbo zilizopendwa mpaka sasa. Kuna nambari ya pili wa wimbo uliopendwa ukasambazwa inchi tofauti tofauti. Kumbuka hivi, tusaidie kisha fanya subscribe kwa lengo.